Haya, keti tu chini, nitakuona baadaye. Haya, haya. Asante. Asante. Haya, asante sana. Haya, haya. Tutakuona, tutakuona. Asante sana. Sawa, sawa. Hiyo ni sawa. Haya. Haya, Mama Rachel yupo hapo atakuona. Sawa, ndio huyo hapo. Asante. Asante sana, asante sana. Thank you. Asante sana. Sorry, sorry. Asante sana. Huyo mama tutamshughulikia asikwe na wasiwasi. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi nataka kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia yangu, na nimeandamana na mke wangu Mama Rachel yuko hapa